Udathri Yahya Abbas, Kenneth Juma, Sadea Hamis anachezewa Mdhambi. Yuko chini. Unaweza kuona hilo lilikuwa ni kosa ambalo walikuwa wanalifanya Singida, Kenneth Juma Wilson, kwa sababu mpira ule ulikuwa na uwezo kuwahi mapema, lakini aka Jaza Kelvin Kongwe, goal! Pana. Ni bao. Wanapata bao hapa Mtibwa Sugar. Ni mpira ambao ulipigwa ulionekana kana kwamba hauna madhara. Kelvin Kongwe Sabato, awali tulizungumza kwamba ni mmoja kati ya wachezaji hatari zaidi, aliunyanyua tu ule mpira, na ni kweli kwa mchezaji mtulivu mwenye uwezo wa kupiga mipira ya adhabu maeneo kama yale, ni maneno ambayo huwezi kushangaa kwa kile ambacho amekifanya Kelvin Sabato, kwa namna ambavyo eneo lile lilikuwa ni eneo zuri, walikuwa wachezaji kama wawili watatu akiwa pia Will Joseph, lakini wakaamua kumwachia mpira Kelvin Sabato, na amekuwa mtulivu kuweza kuangalia vizuri sana, angalia namna ambavyo alimwangalia mlinda mlango timu ya soka ya Sinyotidi Alim. Sisi ya muwilaya panaitwa yale yale ya punda afe mzigo ufike. Wacha tuone mabadiliko gani yatafanyika. Kelvin Kongwe Sabato anapitisha mpira pembeni kule aliko Ismail Aidan. Ismail! What has just happened? Wakiwa pungufu watu tisa uwanjani, moja je Salum Kihimbwa, Mtibwa anaandika bao la tatu. Dio ni maji ya Ugoko. Hii ni Ramadan Karim. Bao safi kabisa anafunga Ismail Tahiro. Kama amenisikia au amevaa hii apisi, basi ikapenyezwa ile pasi ya moja kwa moja kule kwa Kelvin Kongwe Sabato, akapiga assist moja nzuri sana ile.